pill. So, what is it? Ebu nikulize swali. So you are done with me? You moved on? Huh? Of course. Ah, mbona ulitoka basi? Nilitoka sababu una pesa kunisha kunivalisha. Trouble don't come. Mimi na mtu tayari. Siwezi tafuta mwingine. Wewe ndio nitarudi kwako. Ah, basi urudi kwangu ukipata hela ya baba. Skiza. Unajua hata hiyo kazi unajigamba nayo, nilitoa pesa yangu. Come on now, dog. Come on, man. Wanataka? Sini wewe ndio nakutaka, mimi sitaki kazi. Eh, wanataka, siko tayari baba. I'm done. Kwa hiyo nyumba, wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unaleta wasichana hapo, ulidhani sijui? Mara ngapi nimeokota hapo panti hapo? Panti zilikuwa zako kwa? Zilikuwa zangu, sijui panti zangu. Kitu moja wafaa kujua, nilikuwa kwako sababu ya pesa. Nani kwa stoki? Holy Spirit, please. So unafuata pesa ama unafuata mapenzi? Of course money, that is what I want. Women. Sasa mtoto anataka mamake. Sasa mtoto anataka mamake, basi ana nyanyake, mpelekee kule. Njia inakusumbua. Continue.